Habari ya mapumziko, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Jina langu naitwa Akili Mwangaza. Tuangalie mifumo yetu ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua hasa katika maeneo ya pwani ya kusini kuelekea kati mwa nchi yetu pamoja na maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, na viashiria hafifu vinaonekana katika maeneo ya kanda ya ziwa pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki. Kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, maeneo yanazunguka ziwa Victoria magharibi mwa nchi yetu kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi kwa maeneo machache, wakati maeneo ya Singida na Dodoma kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua kwa maeneo machache. Maeneo ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi kwa maeneo machache. Mkoa wa Lindi na Mtwara kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi kwa maeneo machache, wakati maeneo ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Tanga, visiwa vya Pemba, Dar es Salaam, Pwani kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla. Kwa hapo kesho, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita pamoja na mkoa wa Tabora kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi kwa maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Maeneo ya Kigoma, Katavi, Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa, maeneo ya Njombe, kusini mwa mkoa wa Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na mkoa wa Mtwara kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya Singida, Dodoma, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam, Pwani, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya Usalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, hatuna ziada, tunakutakia usiku mwema.